Somo langu ambalo lenye kutusaidia katika wiki hii nzima, pamoja na kwamba kuna mwanangu Kasekwa, huyu kijana nimemlea na ana maswali mengi sana. Yaani kati ya vijana wengi ambao nimewalea, huyu ndiye anayenisumbua kwa maswali ya Biblia. Hata kama ni saa 8 ya usiku ananipigia simu. Basi tumekuwa tukishare sana habari ya neno la Mungu na ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunipa vijana ambao wametoka mikononi mwangu, ambao kwa kweli naweza kusema kwamba bado wanatembea na Yesu vizuri na bado wanaendelea na kiu na Mungu kweli kweli. Mungu akubariki sana. Ndio tumekuja naye atasimama, atatoa kile ambacho kilichoko ndani ya moyo wake. Yesu asifiwe sana. Somo langu linahusu habari ya Roho Mtakatifu. Mimi nampenda sana Roho Mtakatifu. Kati ya kitu ninachokipenda ni habari ya Roho Mtakatifu. Lakini kwenye semina hii nitafundisha kazi ya Roho Mtakatifu kwa muamini katika nyakati na majira ya kujiliwa na Yesu Kristo. Nini ambacho Roho Mtakatifu anachokifanya kwa wakati huu kwa ajili ya kuweza kuliandaa kanisa katika unyakuo? Nikisema habari ya unyakuo, watu wengi au watumishi wengi niweze kusema kwamba wamesahau kumtaja Roho Mtakatifu katika maandalizi ya kanisa kwa namna ya kuweza kumpokea Kristo Yesu kwa ajili ya unyakuo. Wengine wameka mawazo yao mengi kwenye mambo yao. Washirika wengi hawajui nini, kwamba hawajui ni lini au hawajui ya kwamba Yesu karibu anarudi. Kwa hiyo ningependa nizungumze zaidi habari ya kazi ya Roho Mtakatifu. Na nikipata nafasi basi nitafundisha baada ya unyakuo nini ambacho tutakachokwenda kukifanya. Na zaidi ya yote ninatamani hata niweze kufundisha karama za Roho Mtakatifu ambazo sasa hivi ndani ya makanisa yetu ya Kipentekoste zile karama za Roho Mtakatifu hazitendi kazi, na ni chache sana, au naweza kusema kwamba ni adimu, ambayo kazi ya Roho Mtakatifu Yesu alipokuwa amewaambia wanafunzi wakae pale Yerusalemu mpaka ujio wa Roho Mtakatifu utakapowajilia kwao. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu kutoka kanisa la kwanza hadi sasa. Natakiwa kwamba kanisa liwe moto, kanisa liwe katika hali ya viwango na viwango na viwango. Ndio maana wanafunzi au walipata kitu cha namna hiyo, ndio maana wameeneza injili kila sehemu. Lakini kanisa la sasa kupata watumishi ndani ya kanisa na kusema Baba nimeitwa, nahitaji kwenda kumtumikia Mungu, ni adimu sana. Hata kanisani kwangu ni adimu sana. Kwa hiyo ninapenda, nina kiu na njaa sana ya kuweza kufundisha kazi ya Roho Mtakatifu. Na itakuwa kama watu wa Mungu wakisikiliza, au watakuwa kama wakiweza kuhitaji msaada wa Roho Mtakatifu, hata mahali popote watakapokwenda watakuwa wamesimama vizuri katika msingi mzuri wa kuweza kumuinua Kristo Yesu na kuweza kujenga ufalme wa Mungu.
na haijalishi kwamba ni kijana au mzee au mtoto, hata watoto wanawajazwa Roho Mtakatifu. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Kwa hiyo ninakualika wewe ambao unanisikiliza, kwa akili zako, kwa fahamu zako, ninaamini ya kwamba Roho Mtakatifu yupo katikati yetu. Basi ninaomba inamisha kichwa chako. Mungu wetu mtakatifu, niko mbele ya watu wako ambao Mungu umekusudia kuwaita katika ufalme wako. Roho Mtakatifu, ninakusii karibu. Karibu Roho Mtakatifu, wewe ambaye ni mwalimu. Karibu Roho Mtakatifu. Nimesimama hapa kukutaja wewe, lakini zaidi ya yote yale ambayo yako nje na juu ya maisha ya akili zangu na fahamu zangu, wewe ndio utakayefikisha katika mioyo ya watu na kuweza kuwasaidia na kuwainua katika viwango. Mungu wetu mtakatifu, ninakusihi, kanisa hili ni la kwako. Linahitaji uwainue katika viwango vingine, katika hatua nyingine tena, maana wewe ndio unalitazama na kulijua. Katika jina la Yesu nakusihi, Mungu, usimame pamoja nami sasa, kwa sababu mimi sina kitu chochote, lakini wewe Baba umejaa vyote, umejaa vya thamani katika kifua chako. Katika jina la Yesu, maana wewe ndio Baba yetu uliyetukumbatia katika kifua cha upendo, katika kifua cha upendo, katika kifua cha upendo. Naomba sasa ukapate kujidhihirisha, Mungu, kwa kuwa Mungu upo na utakaye kuwepo milele na milele kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu. Sema amen. Roho Mtakatifu, jambo la kwanza katika kipindi hiki au katika nyakati tulizo nazo, Roho Mtakatifu ulitakasa kanisa katika nyakati hizi. Ulitakasa kanisa ili kuliandaa kwa ajili ya unyakuo, kwa sababu kazi ya unyakuo ni kazi ya Roho Mtakatifu, ambaye tutasikia sauti. Biblia inasema wafu waliokufa katika Bwana watasikia sauti, nao watatutangulia. Haleluya, haleluya. Nao watatutangulia, nasi tuliobaki tutakwenda pamoja nao. Sauti ya Roho Mtakatifu ni anyway, kipindi cha wakati huu ni kipindi ambacho Roho Mtakatifu anafanya kazi kwa namna nyingine au kwa namna fulani kwa ajili ya kuhimiza kanisa la Bwana kwa namna ya utakaso, kwa namna ya kujitakasa. Na kwenye kipindi hiki cha semina tutaingia katika lengo la kujitakasa na kuweza kumkaribia Mungu zaidi, kwa sababu huyu Roho Mtakatifu kazi yake ni kutupeleka katika kiti cha rehema cha Bwana, ili kwamba kila mtu ampate, kila mtu amsikie, kila mtu amjifunze, kila mtu amjue Roho Mtakatifu kwa kina zaidi. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Katika nyakati Wathesalonike wa pili sura ile ya 13 mstari wa 15, ningeomba kama kuna mtu atakayenisaidia haraka haraka, kwa sababu naona niende haraka haraka. Wathesalonike wa pili sura ile ya pili. Wathesalonike sura ya pili. Wathesalonike wa pili sura ya pili mstari wa 13, Biblia inasema, lakini imetupasa sisi kumshukuru Mungu siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Bwana, kwa kuwa Mungu amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho Mtakatifu. Katika kutakaswa na Roho Mtakatifu. Katika kutakaswa na Roho Mtakatifu. Na kuiamini kweli. Na kuiamini
kweli. Mstari ule wa 14 asema aliyewaitia ninyi kwa injili yetu ili kupata utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika ndugu, simameni imara, mkayashike mapokeo mliofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka huu. Paulo alikuwa anaongea na kanisa la Wathesalonike kwa ajili ya kuweza kuwatia moyo na kuwainua katika viwango vya kuweza kuwasaidia ili kwamba waweze kumwona Mungu katika kweli na kuiamini ile kweli. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu ni kulitakasa kanisa. Ni kulitakasa kanisa, sema amina. Kwa sababu, kwa nini Roho Mtakatifu analitakasa kanisa? Kwa sababu nyakati tulizo nazo kuna mafundisho ya kila aina, kuna mahubiri ya kila aina, kuna imani za kila aina. Hata kwenye mitandao, kwenye TV unakuta mafundisho ziko za kila aina. Sasa unakuta kwamba Mkristo au mshirika hatuwezi kujua wapi ni kweli, lakini tukimpa Roho Mtakatifu nafasi, atakuongoza na kukufundisha na kukujulisha kwamba mafundisho haya si ya kweli, kwa sababu ni vigumu kufanyaje? Kuyafahamu. Kwa sababu katika tafsiri ya Kiyunani mafundisho hayo yanaitwa eres, ambayo eres maana yake ni mafundisho ya uongo ambayo yaliyobeba namna fulani ya kweli, lakini ndani yake kuna package ambayo ni ya uongo, ambayo inayowang'oa watu katika mikono ya Mungu, inayowapeleka watu kwa namna ambayo inakukosesha katika ufalme wa Mungu. Lakini tunamshukuru Roho Mtakatifu kwa sababu ni ya kweli. Sema amina, sema amina. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu hufanya makao kwa kila mwamini anatamani kufanya makao. Neno kufanya makao maana yake haami wala sogei. Maana yake unapofungua, unapomtaka, unapokuwa na kiu na njaa, ndipo Roho Mtakatifu anaendelea kukaa kwako na kuweza kukuhudumia na kuweza kukusaidia na kukuongeza hatua. Kanisa hili Mungu aliongeze kabisa na kuweza kukaa katika viwango vya juu. Wachungaji wazaliwe hapa, wainjilisti na kila aina ya huduma. Sema amina, sema amina. Efeso sura ya 1 mstari ule wa 4. Efeso sura ya 1 mstari wa 4. Biblia inasema, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Amina. Kama alivyotuchagua. Tunaposema kuchaguliwa, maana yake Yesu amefanya kazi kubwa kwa ajili yako, na alipokuchagua akakutenga ili kuwa mtakatifu, ili uweze kuwa mtu wa tofauti. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu, yeye unapotengwa, maana yake kazi yake ni kukusaidia na kuweza kukutakasa. Kutakasa maana yake ni kukusafisha. Hata mimi Roho Mtakatifu ananitakasa hatua hadi hatua, kwa sababu tunakwenda utukufu hadi utukufu, imani hadi imani. Na kazi ya Roho Mtakatifu kwa kanisa la leo linahitaji kuingia katika eneo na mapana na marefu ya kuweza kumtaka Roho Mtakatifu. Kumtaka Roho Mtakatifu. Kila mmoja amtake Roho Mtakatifu. Kila mmoja amtake Roho Mtakatifu. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Nilikuwa na tafakari sana katika hali ya undani au ya kijinga fulani. Nilipokuwa najiandaa kuja huku, nikasema yule Roho Mtakatifu ambaye aliweza kumsafirisha Filipo. Kwa nini na mimi asinisafirishe kutoka Arusha mpaka hapa? Nikasema kwamba
Yaani ninataka kwamba nimuone Roho Mtakatifu katika namna ambayo isiyo ya kawaida, lakini wakati mwingine nitaambiwa mchawi. Lakini sisi ni wachawi katika ufalme wa Mungu. Sema amina, sema amina. Haleluya. Lakini jambo la pili ambalo Roho Mtakatifu analifanya lakini kabla sijaenda hapo, ngoja niingie ndani kidogo. Wakati Roho Mtakatifu anapotusaidia, kuna kitu ambacho anachokivunja vunja. Kwanza, kupinga tamaa zetu mbaya ili Kristo apate ushindi mkubwa unaendelea katika maisha yetu. Anavunja, anayaondoa. Tunapomkubali Roho Mtakatifu, kuna mambo mengi ambayo yanayotusumbua kama wanadamu, ambayo tunayabeba, tunaona kama ni kawaida. Lakini wenzetu wa kanisa la kwanza walipompenda Mungu, walipompenda Kristo, walipojitoa kwa Kristo, walijitoa asilimia zote, yani walijitoa. Sijui niseme kwa Kiswahili gani, labda mchungaji anaweza kusaidia, lakini walijitoa, nafikiri walijitoa sadaka, au kwa lugha nyingine ya Biblia inasema walijitoa dhabihu. Maana yake hawajajipenda, hawajajijali, hawajajihurumia. Naona Sasa walipokuwa wamejitoa dhabihu, ndipo tendo la kusaidiwa katika zile tamaa mbaya, tabia zile za kale, yani za utu wa kale, ndipo Roho Mtakatifu alipowatawala kiasi ambayo hata walipokuwa wanapita kwenye miji, wanajua kwamba hao ndio wa Kristo, ndio jina lilikotokea. Hawa ni wale wa Kristo. Maana yake kulikuwa na kitu ambacho kilichokuwa kinafanyika katika mtaa. Naona huyu ni Mkristo, maana yake amevaa Kristo. Na Kristo naye yuko ndani yake, amemvaa Kristo. Sasa katika kipindi hiki kuna vita kati ya maisha ya kiroho na mwili. Ndivyo Biblia inasema kwamba roho naye upingana, yani tunapingwa. Maana yake kuna vita ambavyo viko kati yako katika maisha ya kiroho na maisha ya mwili. Lakini laiti kujitoa sadaka, dhabihu, ndipo Roho Mtakatifu atakapojidhihirisha katika viwango vikubwa juu ya maisha yako. Sema amina, sema amina. Wagalatia sura 5 mstari wa 17. Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 17. Biblia inasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho. Mwili hutamani ukishindana. Endelea. Na roho kushindana na mwili. Na roho kushindana na mwili. Vita hivyo ni vita ambavyo si vya kawaida. Vita hivyo sio vita vya kawaida, ambayo Roho Mtakatifu atahitaji nafasi, lakini mwili inapinga, inakuwa mpinzani. Na mara nyingi nguvu ya mwili inakuwa ni zaidi kuliko jinsi ambavyo unavyosikia Roho Mtakatifu anavyokutaka. Naona Sasa hiyo ni vita ambavyo vinahitaji umakini, maarifa, inahitaji hekima, inahitaji ufunuo. Wakati unapopata vita hivyo, au tunavyopata vita hivyo, inahitaji utulivu mkubwa sana. Sema amina, sema amina. Jina la Yesu libarikiwe. Juzi nilienda mahali wakati mvua inanyesha sana, yani kiasi wakati mvua inanyesha sana, sio mvua kawaida, lakini nikasikia msukumo wa kwenda kuomba mahali. Mvua inanyesha, na si sehemu ambayo ni pazuri, ni sehemu ambayo ina changamoto ya kimwili. Lakini kwa sababu
nilisukumwa na Roho Mtakatifu, sema nitakutii Roho Mtakatifu na kwenda. Ambapo mtu mwingine anaweza kusema kwamba huyu naye kwa nini asiombe kanisani? Kwa nini asiende mahali pazuri? Lakini niliamriwa niende mahali ambapo hapana watu. Hapana watu. Na sehemu ile ni pazuri sana. Haleluya, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Na wakati fulani tena nilienda mahali, Roho Mtakatifu ananiambia nenda mahali, zungumza na Mungu. Mvua ikanyesha kubwa sana, wa mawe, yani mvua kubwa kama unavyoelewa. Lakini jinsi Mungu alivyonipenda, kwa namna ambayo nilivyomheshimu, sikwambii wewe nenda, hiyo ni imani yangu kwa kiwango changu. Mvua ikanyesha kubwa isiyo ya kawaida. Nilipokuwa naangalia kwa chini, kulikuwa na mafuriko, maji yanatiririka. Lakini pale ambapo nilipokuwa naomba, yani Mungu akaikinga mvua, ni kama kuna mwamvuli kubwa sana ambayo ilinizunguka, sikunyeshewa mpaka nimemaliza maombi. Sema amina, sema amina. Hebu mtamani Yesu kabisa ndani kwa ndani. Tamani Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana kazi kubwa sana katika nyakati hizi ambazo ya kujiliwa na Kristo Yesu. Na hiyo ni muhimu sana kwa kanisa. Ni muhimu sana kwa kanisa. Narudia tena mara 3. Ni muhimu sana kwa kanisa kwa ajili ya kumtaka Roho Mtakatifu. Sema amina. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, naomba tusome Wafilipi sura 2 mstari 13. Wafilipi 2:15. Wafilipi 2 mstari 13. Mstari wa 13 inasema, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Kutaka kwenu na kutenda yani, kwenu. kutaka kwenu na nini? Kutaka. Ndiye Mungu atendaye kazi. Sasa ni Mungu yupi ambaye anayetenda kazi? Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni Mungu yupi? Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kutaka kwangu na kutenda kwangu, maana yake unapomhitaji, unapotaka kufanya, yeye naye atakusaidia kutenda. Kwa hiyo hatuhitaji tuwe watupu, tuwe wa kawaida. Kanisa la sasa halihitaji liwe kawaida. Maana imefika mahali ambapo hata sisi wa Pentekoste tumeshaanza kusogea katika namna fulani ya kidini. Naona hakuna tofauti, yani tunahitaji tuwe tofauti. Roho Mtakatifu atutofautishe. Sema amina, sema amina. Jina la Yesu libarikiwe sana. Wangapi wananielewa? Pengine pia naenda haraka. Lakini jambo la pili, Roho Mtakatifu huliweka kanisa, huliandaa kanisa samani. Roho Mtakatifu huliandaa kanisa kwa sababu ya mji tunaiendea, ile mji mtakatifu. Na kule ni watakatifu ndio wanaingia. Biblia inasema kwamba hakitaingia kilicho kinyonge. Yani ule mji ni watakaoingia ni wenye nguvu, wenye bidii, watu ambao waliowishwa, waliotengenezwa, waliobadilishwa, watu ambao waliotaka, yani waliokusudia kumtaka, kumtaka Kristo kwa nguvu zote. Na huyo Roho Mtakatifu anakuandaa ili kwamba uwe na namna ya kuweza kuishi katika ule mji, uwe na jinsi ya kuishi katika ule mji. Sasa mafundisho haya ni mafundisho kwa ajili ya roho yako, ili kwamba wewe uondoke katika hali ya hapa duniani. Mimi
kwenye semina hii nafikiri tutakuwa tunatembea kule mbinguni. Kila mmoja nafsi yake iende kule mbinguni. Naona kwa maana kwamba si ndio Biblia inasema hapa sio kwetu? Si ndio Sasa kwa nini usijifunze habari ya kwetu? Lazima tujifunze habari ya kwetu. Sawa Hata baba huyu anajua mazingira kwao. Hata mtumishi wa Mungu wa Malawi anajua kwao. Kwa hiyo lazima tujifunze habari ya kwetu na namna kwenda kuishi kwetu. Hapa sisi ni wapangaji tu. Jumapili niliwahubiri kanisani kwamba kila mmoja atakufa, yani utaacha dunia, lakini wanashangaa mbona mchungaji anahubiri habari ya msibani? Hapana. Yani lazima tukumbushane ya kwamba kuna kwetu, na kabla tujaenda kwetu lazima tumtumikie Mungu, na hatuwezi kumtumikia Mungu pasipo kujazwa Roho Mtakatifu vizuri. Na tunapojazwa Roho Mtakatifu anatuelekeza namna ya kumtumikia Mungu. Na tunapomtumikia Mungu kuna taji 12 ambayo nilikuwa nataka nifundishe, zile taji ambazo Yesu atakaposimama kwenye kiti cha hukumu, kila mmoja atapata haki yake. Sema amina, sema amina. Na huwezi kwenda kwa sababu huwezi kupata chochote kama wewe hujamtumikia Mungu. Hebu inuka kwa jina la Yesu aliye hai. Na Roho Mtakatifu akusaidie kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, sema amina. Sema amina, sema amina. Okay. Kwa hiyo naomba tusome Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9 hadi 13. Inasema, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake mpya na nchi mpya, ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Amen. Hallelujah. Mimi naona hata sina haja kutafsiri hapo. Nimeshajitafsiri yenyewe. Yaani rudia. Neno tamu sana hilo. Biblia inasema, lakini wapenzi, msilisahau neno hili, kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikirie toba. Ndiyo. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwivi. Katika siku hiyo mbingu zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Basi kwa kuwa vitu hivi vyote vitafumuliwa hivyo, imewapasa ninyi kuwa watu wa tabia gani katika mwenendo mtakatifu na utauwa, mkitazamia hata ije siku ile ya Mungu na kuihimiza, ambayo katika hiyo mbingu zitafumuliwa zikiungua, na viumbe vya asili vitateketea na kuyeyuka. Lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya, ambayo haki yakaa ndani yake. Kwa hiyo wapenzi, kwa kuwa mnatazamia mambo hayo, fanyeni bidii ili muonekane katika amani kuwa hamna mawaa wala aibu mbele yake. Nanyi uhesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile na ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia kwa hekima aliyopewa. Amen. Bwana asifiwe. Sasa
tunatazamia mambo mazuri. Kukaa kwetu hapa duniani na kumwamini Yesu Kristo katika maisha yetu na kutunza wokovu, maana yake kuna faida kubwa sana ambayo inazidi faida nyingi za hapa duniani. Zinazidi aina yoyote ya raha, mali, kila kitu. Lakini hayo tunayapata kwa imani, na tunayatazama kwa imani, na tunayapokea kwa imani, na tunakuwa na matumaini kwa imani. Na hivyo ndivyo neno la Mungu linavyosema kwamba kwanza lazima tuwe na tabia ya toba, ya kujiandaa, ili kwamba hayo matumaini hayo, kwa sababu Mungu atayafuta yote aliyoko hapa duniani. Dunia yote itakujwa kama katasi na kila kitu kitatoweka. Wanadamu hawatakuwepo, wanyama hawatakuwepo, kila kitu. Lakini tunatarajia mbingu mpya na nchi mpya, ambao waliandaliwa hiyo mbingu mpya na nchi mpya ni watakatifu wa Bwana, waliovumilia hapa duniani, waliojitoa, waliotembea na Kristo Yesu. Nataka nikutie moyo kwamba tembea na Yesu Kristo. Tembea na Yesu Kristo. Sema amina. Sasa kwa hiyo ninaposema maneno haya au ninapofundisha maneno haya, ninatamani kanisa liingie katika viwango vya juu vijulikane hapa Iringa kwamba kuna kanisa pale ambapo ni watu wanaogeuza ulimwengu, ni watu ambao waliojikana maisha yao. Mwanamke unapopita kwenye mtaa, wanajua kwamba hakika huyu una kitu cha tofauti. Sema amina. Kijana unapopita katika mtaa, watu wajue kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Unapopita na kuweza kuwaombea watu wagonjwa, wewe Mungu anakutumia sio wa kawaida. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahitaji sasa upate maisha mengine tofauti sasa, na ndivyo unavyoenda sasa. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huimiza kama jinsi nilivyosema mara kwanza, habari ya toba. Maana wakati fulani tunapoingia katika toba, Mungu ana kitu ambacho anachotaka kukifanya. Anataka kukifanya. Lakini toba huleta matokeo. Huleta matokeo gani? Mungu anataka kuleta matokeo gani katika toba? Ninazungumza habari ya Roho Mtakatifu kuleta toba. Roho Mtakatifu huleta toba. Huleta matokeo ya toba gani? Biblia inasema katika Nyakati sura ya Nyakati sura ya 7 mstari 14, Nyakati wa pili, ikiwa watu wangu watajinyenyekesha na kuniomba. Ikiwa watu wangu watajinyenyekesha. Maana si rahisi mtu kujinyenyekesha pasipo msukumo wa Roho Mtakatifu. Sio rahisi. Lakini wanapokumbuka, Roho Mtakatifu anapoonyesha kwamba ni wakati, ni muda na majira ya kujitengeneza. Kwa sababu kama jinsi ambavyo nilivyosema kwamba ni Roho Mtakatifu analiandaa kanisa katika unyakuo. Kanisa ni bibi harusi ambayo Roho Mtakatifu anahimiza kwamba ujitengeneze. Na mara nyingi bibi harusi kabla kwenda kwa bwana wake, sijui kama ni tafsiri ya mbinguni au vipi, wanaenda wapi? Wanaenda wapi? Yanaenda saluni. Naona natengenezwa vizuri na nini, anavishwa nguo zilizo nzuri, anapendeza. Na ndiyo sasa kanisa Roho Mtakatifu analihitaji kulitengeneza katika toba. Sema amina, sema amina. Analitengeneza katika hali ya toba. Kwa hiyo toba huleta hali ya kukubalika. Toba husababisha kusikiwa na Mungu na kukubalika na Mungu. Narudia tena, toba husababisha
kusikiwa na kukubalika na Mungu. Wakati wa kipindi cha Yona alitumwa kwenye nchi ya Ninawi, mji wa Ninawi. Wale watu walikuwa ni waovu sana, lakini kitu cha kumshukuru Mungu, Mungu ni wa upendo. Mungu wa upendo sana. Wengine wanasema kwamba ule mji ulikuwa unafanyika maovu mengi ya namna mbalimbali, na Mungu akachukizwa na ndivyo Biblia inavyosema. Lakini kwa sababu ya upendo wa Mungu, kipindi cha Agano la Kale, mtumishi wa Mungu nabii Yona akatumwa. Lakini Yona alikuwa anakataa kwenda Ninawi, akijua kwamba kule wale watu hawafai hata Mungu kuwasamehe. Wale watu walikuwa hawastahili kusamehewa kwa sababu ya maovu yao. Hasa mfalme wa nchi ile, ilikuwa sio rahisi kusamehewa kwa jinsi ambavyo alivyokuwa anafanya mambo ambayo ya kutisha. Lakini kwa upendo wa Mungu aliwapenda wale watu, akamtuma mtumishi wake. Na baada ya kusikia ule ujumbe ulipopita katika ile nchi, walifunga na kuomba. Biblia inasema kwamba hata na wanyama hawakupewa chakula. Wanawake wajawazito hawakula chakula. Sijui na watoto la penginepo walinyonya hivyo, lakini walikuwa wanatafuta toba ili Mungu awasamehe. Na ndivyo kanisa la sasa hivi, Roho Mtakatifu anashughulika sana, japo kwa sauti mbalimbali, penginepo siwezi kujua, lakini mimi ninavyotulia mbele za Mungu, ninapata ujumbe wa siku za mwisho ya kwamba Roho Mtakatifu anahitaji sasa kupita katika makanisa na kufanya toba na kurejea katika hali ya kawaida. Yesu asifiwe. Nakumbuka mimi nilipookoka, sijajua nini kilichotokea kwa wakati huu. Nilipoingia kwenye wokovu, Roho Mtakatifu alikuwa anatembea sio kawaida, anashuka sio kawaida. Na kama kuna mtu amekosea hata kidogo, karama zinatenda kazi na huyo mtu anajulikana ya kwamba wewe umekosea. Nakumbuka tu ibada moja hivi, tulikuwa tumeingia kwenye ibada, Roho Mtakatifu alikuwa ameshuka sio kawaida. Tukawa tumeomba, tukazama sana. Kidogo Roho Mtakatifu akanyamazisha kanisa, yani kwa ghafla papu. Mama mmoja akasimama kanena kwa lugha. Baadaye unabii ukatoka kwamba fulani ulipita mahali fulani, ukamchukua binti fulani, ukaenda kazini naye. Tubu, Mungu amekuona. Naona ilikuwa ni utisho. Mtu akifanya dhambi akanyai kanisani, maana utajulikana. Sasa tunataka kanisa kama hilo. Sema amina. Sema amina. Haina haja kazi sana. Je, huyu mtu anapita wapi? Hapana. Roho Mtakatifu yupo. Sema amina. Haya, kuna mwingine baba mmoja ambaye ni mzee wa kanisa mrefu. Tukaingia kwenye ibada moja hivi. Roho Mtakatifu siku hiyo, maana tulikuwa kwenye maombi ya siku 7. Tukawa tumeomba. Sasa ibada ile ilikuwa ni ibada tofauti ambayo sitakani sawa. Baba yule kumbe alimpiga konzi tu, yani kama kumpiga mke wake makonzi hivi. Akaja kanisani Jumapili. Roho Mtakatifu akashuka. Baba watu kaambiwa, wewe umefanya makosa, umempiga mke wako nini makonzi. Naona huyu ni mzuri, Roho Mtakatifu ni mzuri. Sema amina.
Sasa toba. Roho Mtakatifu anafanyaje? Anatuletea maisha ya toba katika nyakati hizi za mwisho. Na napoleta toba si kwamba na hukumu, bali ni upendo mkubwa wa Bwana. Ni upendo. Yesu alitolewa kwa upendo. Amina. Yesu anakupenda. Amina. Yesu anakupenda. Amina. Ninawi ikasikitisha, wakasikitika kwa ajili ya dhambi, kwa sababu bila Roho Mtakatifu huwezi kusikitika au huwezi kusikitikia habari ya maisha yako ambayo hayako vizuri na Mungu aliye hai. Huyo Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Huyo Roho Mtakatifu anakupeleka katika toba. Huyo Roho Mtakatifu anakusaidia usamehe. Lakini nyakati za sasa watu wanapokosana, mtu anambeba mwenzake hapa kifuani, anamuona watu, badala ya kukaa hapa na mwenzake anahama kwa sababu fulani amenikosea. Hiyo ishindwe kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu akusaidie jioni ya leo ya kwamba wewe unahitajika uwe na toba, usamehe. Maana msamaha ni tendo ambalo lililotolewa pale msalabani. Hakuna mtu ambaye, mwanadamu yeyote ambaye mwenye kuweza kusulubiwa pale msalabani na kutoa msamaha ni Yesu peke yake. Ni Yesu peke yake. Sema amina. Daudi alisikiwa na Mungu kwa ajili ya toba. Daudi alipofanya maovu alifanya toba, akawa anakwenda kwenye toba. Anakwenda kwenye toba. Wengine walimu wa Biblia, wengine sijajua vizuri, anasema ya kwamba alikuwa anaenda mara 7. Kila siku anaenda mara 7 akiomba toba, akiomba Mungu rehema. Akiomba Mungu rehema mara 7. Paka aliandika kitabu kile cha Zaburi 51 kwamba ikiwezekana Mungu nisamee, nikangwe kwa jani la hisopo, maana siamini kwamba umenisamee. Hiyo ndio toba. Sema amina, sema amina. Toba ni tendo la kukubalika na Mungu aliye hai. Hebu mwambie jioni ya leo, Mungu, nahitaji unikubali. Nahitaji Mungu nitengeneze kwa upya. Ninahitaji kanisa la Bwana litengeneze kwa upya. Liwe jipya tena. Twende viwango hadi viwango hadi viwango. Sema amina kama unanisikia. Sasa sijui ni saa ngapi baba? Nimalize saa ngapi? Naomba niende kwa haraka. Sasa kudhihirishwa mbele ya Kristo. Neno kudhihirishwa maana yake ni kuwa wazi au kuwekwa wazi. Kuwekwa wazi ili uonekane wazi. Lakini kuna mambo makuu mawili. Tutadhihirishwa katika sehemu kuu mbili. Tutadhihirishwa katika sehemu kuu mbili. Ninazungumza na kanisa. Tutadhihirishwa katika sehemu kuu mbili. Kuna kiti cha hukumu cha Kristo ambayo baada ya unyakuo ambao tunausubiri. Maana unyakuo ni tendo ambalo litakalotisha, kwa sababu ni tendo la dakika chache tu au sekunde. Watu wataondoka hapa duniani. Biblia inasema kwamba wengine watakuwa shambani wakilima. Mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Na wengine watakuwa wamelala pamoja. Mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Lakini baada ya kunyakuliwa tutakwenda katika karamu ya mwana kondoo. Sema karamu ya mwana kondoo. Ile karamu ya mwana kondoo ni maandalizi
ya Kristo Yesu kwa ajili ya sisi kupokelewa pale mbinguni, kwa ajili ya kwenda kupumzika. Na Yesu kipindi hicho, Yesu atakuwa akiwahukumu watakatifu. Hukumu ya watakatifu. Nikisema hukumu ya watakatifu, maana yake ni kwamba kila mmoja kazi yake itapimwa. Kazi yake aliyofanya hapa duniani itapimwa. Kubali ukatae, lakini utaenda. Mungu akikuchalia kwenda mbinguni, kazi yako itapimwa. Kama umeimba vizuri kwa moyo wa ndani kwa kumtumikia Mungu, kama umedeki kanisa kwa kumtumikia Mungu, kwa namna kujitoa kumtumikia Mungu pasipo kuambiwa asante, kama umeenda kushuhudia na watu wakaokoka pasipo kuambia pole, kama utakuwa muombaji na kuomba na kufanya maombi kwa ajili ya kuwezesha huduma hii pasipo kuambiwa fanya, kama utakuwa umetoa mchango wa kanisa kwa mzigo kabisa na kutamani jengo liishe pasipo kushurutishwa, basi kule mbinguni kazi yako itapimwa. Hata ya kwangu itapimwa. Na Mungu anisaidie. Sasa hiyo kiti cha hukumu ni kiti ambacho ni tofauti na kile kiti ambacho kiko katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 20 mstari wa 11 hadi 12. Tuache kwanza hiyo. Lakini kiti hicho cha hukumu ina maana kwamba Kiyunani inaitwa bema, ambayo Yesu atakaa juu kwenye jukwaa la juu kabisa. Niangalieni wote, maana anakwenda kumalizia ujumbe, kesho tutamalizia. Yesu atakaa juu, ambayo sasa kila mmoja atamuona na kila mmoja atafurahi, maana si tumeingia mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na hakuna kule kusutana kwamba wewe umefanya nini, hakuna kuulizana. Kwanza wakati huu tutakuwa tumevalishwa miili ya utukufu, ambayo mtiririko wa somo hili tutajifunza, kama muda upo, tutajifunza habari ya miili ya utukufu. Sasa Yesu atakuwa akihukumu, na kila tendo litakuwa limekuwa na kumbukumbu kwamba wewe umefanya hiki na hiki. Kwa hiyo fulani, kama unaitwa Yeremia, utavikwa taji yako, yaani taji yako, pongezi. Ndio maana nimesema kwamba kule mbinguni tutavikwa taji, yaani kupongezwa. Utavikwa taji kwamba hongera, maana umefanya kazi vizuri. Yesu asifiwe sana. Jamani, amina. Mbona mmeshuka? Mbona mmeshuka kiwango? Sasa utavikwa nini? Taji. Kila mmoja ataitwa kwa kadiri ambavyo alivyofanya kazi. Sio kazi ile ya kushurutishwa na mchungaji, unakwenda kama vile moyo nusu. Hapana, ni ile moyo kabisa wa kupenda, moyo wa kupenda. Bwana asifiwe sana. Siku moja nimeenda kwenye kanisa moja kule Arusha. Sasa ilikuwa kuna jambo ambalo sijui mchungaji alikuwa ametangaza tu. Anasema anahitaji watu 20 tu. Watu 20 tu ambao watakaotoa shilingi milioni 20. Unaona milioni 20. Nahitaji watu, kabla hajamalizia kutamka kwamba nahitaji watu 20 wenye kutoa milioni 20. Watu walisukumana madhabahuni. Nikasema labda mimi siko dunia hii, labda niko mahali pengine. Naona siko dunia hii kabisa. Walisukumana, mchungaji kabida hesabu 1 2 3 4 5 6 7. Nyie wengine rudini. Naona watu wana moyo. Bwana asifiwe sana. Hebu jipigie makofi kama we ni mtu wa maana. Makofi yako haitoshi. Haleluya, haleluya. Nini kilicho? Maana
hata kwenye utoaji waga ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anashughulika juu ya utoaji. Ukiona kwamba wewe sio mtoaji, lakini sifundisha habari ya utoaji. Ukiona wewe sio mtoaji, ujue kwamba unahitaji viwango vya Roho Mtakatifu. Sema amina, sema amina. Jamani, sema amina. Sasa kwa hiyo Yesu atasimama katika jukwaa la hukumu. Atawaita kila mmoja mmoja. Atawaita kila mmoja mmoja kwa majina yake. Ilikuwa ni sherehe ambayo haijawahi kutokea duniani. Kama wewe umewahi kwenda kwenye hoteli ya five star kule, sasa ni eneo ambalo halijawahi kuonekana, wewe hujawahi kuiona. Kule mbinguni Yesu atakuwa mbele yetu. Atakuwa mbele yetu, au tuseme atakuwa mbele yetu. Sema atakuwa mbele yetu. Atakuwa mbele yetu akitupongeza. Kwa hiyo ndio inaitwa kiti cha hukumu cha Kristo. Kwa hiyo hebu nikutie moyo. Kwa hiyo hiki kinashughulika habari ya watakatifu, kuwapa ijara wote waliotenda kwa mwili kadiri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya, kwamba umefanya kazi ya Mungu kwa uvivu, umefanya kwa uvivu, yani kama vile hupendi, hutaki, kama vile ikitangazwa habari ya kazi ya Mungu unakwepa, ndugu, hutapata kitu chochote. Biblia inasema kwamba wengine wataaibika, na baadaye tutakapokuwa tunaangalia wengine kazi yao itateketea kama majani, ingine itakuwa kama dhahabu, kwa sababu wamemtumikia Mungu kwa moyo wote. Sema amina, sema amina. Hizi robo saa tunaotaka tuombe. Hii robo saa nataka tuombe. Wangapi wanamtaka Roho Mtakatifu? Niseme tu kwamba Roho Mtakatifu hata kama jana, hata kama ni asubuhi, alikuwepo kwako. Roho Mtakatifu ana tabia ya kukoma. Nichukue nitoe mfano fulani. Nitoe mfano fulani. Haya maji ni mazuri sana. Sasa nifungulie. Haya maji yamejaa. Nataka tu nitoe mfano ili nielewe vizuri. Haya maji yamejaa vizuri mpaka juu, lakini tabia ya Roho Mtakatifu anaweza akajaa. Sawa ukajazwa Roho Mtakatifu. Haijalishi mchungaji, mzee wa kanisa, nani, lakini Roho Mtakatifu ana tabia ya kujaa na kufurika. Yaani anakuja kwako, naendelea kumiminika. Kitu kitakachotokea hapa ni kumwagika. Yaani mwagiko wa Roho Mtakatifu, ambayo na kadiri jinsi ambavyo inavyoendelea kumwagika, ndivyo anavyoendelea kukutengeneza. Unakuwa chombo kilicho kisafi. Unakuwa mambo mengi ya kimungu unaendelea kuyafahamu. Baadaye karama za Roho Mtakatifu na huduma inaendelea kufanyaje? Kuwepo. Roho Mtakatifu ana tabia ya kujaa na kumwagika au na kufurika. Sema amina, sema amina. Jamani, sema amina. Sasa ninapenda tu
maana nimefundisha kawaida ili kila mmoja aweze kuelewa. Ninakukaribisha, ninakualika katika eneo la Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu sio kishindo ambaye kinakuja pupu, hapana. Roho Mtakatifu ni mguso wa kimungu ambao unahisi ndani, unahisi kuguswa, inakupeleka katika furaha fulani, inakupeleka katika namna ya kiu, inakuonyesha jinsi Mungu alivyo. Na wale waombaji ambao wanaomba katika roho, wanapoingia kwenye maombi, unakuta ya kwamba anapoomba anapelekwa polepole mpaka ananena kwa lugha, na baadaye unakuta kwamba huyo Roho Mtakatifu anakupeleka mpaka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Unakuta unazama, unamwona Baba wa mbinguni ukiwa na kiu na njaa. Na huyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kukupeleka na kuchukua yale maombi na kukupelekea mbele za Mungu, mbele za Kristo Yesu. Maana Yesu naye yuko mkono wa kuume akituombea. Maana kazi ya Roho Mtakatifu hapa duniani ni kutusaidia namna kuomba, kwa sababu hatuwezi kuomba ipasavyo. Maneno yetu, vinywa vyetu havina utakaso. Tumeongea maneno mengi na wanadamu wengine, lakini ikiwa sasa Roho Mtakatifu anataka kufanya jambo, au wewe kupata jambo, au kubadilishwa katika namna nyingine, atatumia sauti yako na kuweza kuomba ipasavyo na kumiminika kama yale maji ya mito inavyomiminika, kama ule wimbo ambao tulioimba. Hebu tamani ndugu, tamani, kwa sababu atavunja kila kitu, atavunja, atakuweka huru, atakuweka katika furaha, katuweka katika baraka. Utajisikia wewe ni mtu wa Mungu, utakuwa unajishuhudia wewe mwenyewe kwamba wewe ni mtu wa Mungu, ambaye hata Yesu atakapopiga parapanda unasikia sauti yake. Na wakati mwingine unaweza ukawa unatamani kwenda mbinguni, si ndio? Unatamani kumwona Kristo, unatamani. Na mimi natamani kwamba Kristo natamani nimuone. Haleluya. Basi naomba ule wimbo ule ambayo ule wimbo